Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe tena. Mungu amenilinda kutoka utotoni hadi sai. Sijai mlipa kitu yote. Nimemletea yai kama shukrani. Asanteni. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Nashukuru Mungu. Amenilinda kutoka utotoni hadi sai. Sijai mlipa kitu yote. Angekuwa binadamu, ningekuwa nishamlipa. Nimechoka. Leo sadaka yangu samaki. Samaki sijakuwa na pesa, nimeleta samaki. Asanteni. It is finished. Bwana asifiwe kanisa. Mimi namshukuru Mungu amenilinda tangu nikuwe mtoto hadi saa hii. Sina cha kumlipa, angekuwa ningekuwa nimelipa nimechoka. Leo nimeleta mafuta mboga kama sadaka. Watumia kupika samaki.